السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد katika kipindi chetu fi dhilali aya, leo tutakuwa na aya ya 54 katika suratu Zumar. أسمى من يزمونه سبحانه وتعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. أسمى من يزمونه سبحانه وتعالى مولكيني أني واتو مولكيني مولوينو كتوبة رديني كمن يزمونه ككتبية يعني ككويتين yale aliyowaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muitikie kwa yale aliyowaita Mwenyezi Mungu, kumpwekesha yeye peke yake na kumtakasia yeye ibada. Wa anibu ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu. Wa aslimu lahu, na vile vile munyenyekee kwake kwa kujisalimisha kwake na dini hii iliyokuwa ni ya sawa na iliyonyooka ya kuwataka muabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha. Min qabli an yatiyakumul adhab, kabla haijawajieni nyinyi adhabu. Thumma la tunsarun, kisha muwe mtakosa atakayewanusuru na adhabu kama hiyo. Yani hamna kitakachowanusuru nyinyi na kuokoa nyinyi na adhabu ya Mwenyezi Mungu ila ni kusilimu kwenu, na ila ni kurudi kwenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukayafanya anayoyataka Mwenyezi Mungu kwa kushikamana na dini inayowatakeni nyinyi mumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni moja katika ayata ambazo Mwenyezi Mungu anawaita waja wake na anawataka warudi kwake, wamtii yeye na wajisalimishe na wanyenyekee amri zake Subhanahu wa Ta'ala, kwani adhabu yake ni kali. Na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapo kuhukumia wewe adhabu, basi hakuna anayeweza kukunusuru wewe na adhabu kama hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu zake na atupe moyo na taufik tuweze kutubia na tuweze kurudi kwake. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته